Cheruficie, tu imbe. Cheruficie, tu imbe. Oh, kuna milima mitatu. Upi ndio mlima ambao herufi C inatakiwa kupanda? Nafikiri herufi C inatakiwa kupanda mlima wenye herufi C juu. Watoto, naweza kuionyesha herufi C mlima wenye herufi C? Ile pale! Kazi nzuri watoto. Mmeisaidia herufi C kupata mlima wenye herufi C. Oh, ona! Ni mlima mkubwa kuliko wote. Jamani, maskini herufi C. Kupanda mlima ni kazi ngumu kweli. Watoto, tuisaidie herufi C kupanda kwa kusema sauti C, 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 C. Oh, ona! Herufi C inapanda mlima.